Naomba serikali ya kwamba let us divert first, let us declare COVID as a national disaster, because the moment we declare COVID as a national disaster, ile pesa ingine yote ingeharibiwa na kufanyia mambo yenye haina maana sana, itaelekezwa kusaidia watu wasikufe kwa hii ugonjwa. And once we've declared COVID as a national disaster, let us also declare vaccination as compulsory to everybody. So that ile pesa ambayo tungetumia kwa mabarabara kubwa kubwa, kujenga vitu kubwa, tuelekeze tununue vaccination ya kusaidia watu yetu. Hii lockdown ya siku 30, watu bado wanaendelea kukufa. And then I'm also requesting the government to make it illegal for any radio station mwenye anatangaza kudanganya watu kwamba ati hii kitu ukipigwa chanjo ati damu itasijui kandana, mpaka ukijaribu kuongelesha wamama huko villages kwamba unavaa kuenda kuchanjo. Hata mama yangu nimemuongelesha yeye karibu wiki mbili akubali aende chanjo, ananiambia radio imesema. So serikali lazima za zingine pia ifungie hizi ma radio station ambao wanadanganya raia kwamba hii chanjo ni mbaya. So the government should make a compulsory vaccination in this country, so that by the end of the 30 days ama even 60 days tutakuwa tunasema tumechanja watu kama 80%, na nchi yetu itarudi sawa sawa kama vile Israel is back, because they are vaccinated over 70% of their people. Alafu jambo ingine ni hii chanjo, hizi chanjo mbili. Kuna chanjo ingine sijui inaitwa Zeneca, ingine sijui inaitwa Sputnik. Na tunaambiwa serikali imeban tena Sputnik. Mimi ni moja ya wale ambao tulichanjwa Sputnik, chanjo ya kwanza. Sasa saa hii tukiambiwa imebaniwa, sisi tuende Russia sasa tupate chanjo ingine ya pili? Na tuwezi kubali kufa. So the government must also put down regulations kwamba kama kulikuwa na sheria ilivunjwa kidogo na hiyo watu, watengeneze hiyo sheria ikuwe sawa sawa, Sputnik irudi ichanje watu. Saa hii African Union have set aside 10 million vaccines for every African country ya Sputnik. If Kenya has banned Sputnik, how will we benefit from hiyo ya AU? So what we are saying, the government watoe hizo ma regulations watengeneze vizuri, lakini Sputnik na Zeneca iendelee so that watu wetu wachanje. 10 million is not a small number. Kama tunaweza chanja 10 million Kenyans, alafu tuanzie wazee, tukuje wala watu ambao wako na magonjwa. When you read the eulogy ya Marandaji, he was diabetic, and we all know from history kwamba wale wote ambao wamekufa walikuwa either diabetic, walikuwa na high blood pressure, walikuwa na mambo kama hizo. So the government should also look at that. Wapime watu wajue mwenye ako na high blood pressure apigwe chanjo mara moja. Mwenye ako diabetic apigwe. Sisi wengine ambao hatuna issues tukae kwanza tungoje mpaka wale ambao tunaona wanaweza nini na hii ugonjwa wachanjwe. So we must be very serious on how to cap this issue ya COVID. Tusifunge tu, ati tunafunga tu Nairobi, tunafunga wapi? Na watu bado wanaendelea kutembea.